Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo jana baada ya suluhu tatu mfululizo ambazo kama club zilitutingisha kidogo, tingisha washabiki wetu, lakini zilitutingisha sisi katika uongozi. Napata draw tatu mfululizo za bila kidogo shughuli ilikuwa imetutetemesha, lakini alhamdulillah tumerudi very strong. Jana tumepata ushindi away katika mechi ngumu kwenye kiwanja kigumu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na sasa tuna focus mbele. Ni kweli tunaongoza kwa points 11. Sisi kazi yetu ni kuangalia matokeo yetu. Yaani sasa hivi ligi ilivyo, Yanga haipaswi kuangalia matokeo ya timu nyingine. Yaani hayatuhusu. Yaani sisi tukishinda mechi zetu, haya matokeo mengine sisi hatuna habari nayo. Hatujali itakuwaje. Na hiyo ndio faida ya kwanza kucheza vizuri ligi mwanzoni. Ligi always huwa ni marathon. Na marathon kama unaianza, marathon ni kilomita 42. Ukishakuwa wewe una kilomita kwenye, ikishafika kilomita 35, let's say kilomita 35 au 40, unaongoza, unemwacha ushampita kilomita 20 na bado kilomita 2 marathon ishe. Hata ukiamua kutembea mzee unashinda. Umeelewa tafsiri yake? Ndio hiyo. Tayari tuko kilomita 40. Anayetufuatia sisi tumemwacha kwa kilomita 20. Kwa hata tukiamua kutembea au kutambaa, tukiamua sasa hivi tunatambaa namna hii, sisi ndio tutakaoshinda marathon hii. Kwa hiyo tulijiandaa mapema, tulianza kwenda race, kukimbia mapema wakati wenzetu walikuwa wanatambaa. Na hiyo ndio advantage yetu. So tusubiri mechi inokuja. Bado tujashinda of course, pamoja kwamba tunaongoza kwa kilomita 41 na anayefuatia yuko kilomita 20, lakini bado hatujashinda championship. Tunao wajibu, tunapaswa kwenda kushinda katika michezo inayokuja, hususan dhidi ya Mbeya Kwanza Jumamosi tarehe 21 Benjamin Mkapa. Ni mechi muhimu sana. Najua Mbeya Kwanza wao wako chini kabisa, sisi tuko juu kabisa. Lakini hiyo haina yani maelezo yote ya ziada kwamba lazima aliyejua ashinde. Kwa lazima tuweke mikakati ya ndani na nje ya uwanja kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu Jumamosi. Wanayanga ni lazima tuje uwanjani. Tujae uwanjani tu support timu yetu. Haiwezekani hawa wanaume wana point 60 wanakuja kucheza kwenye uwanja wako wa nyumbani, wanaongoza kwa tofauti ya alama 11. Hawajapoteza hata mchezo mmoja, wanaongoza kwa clean sheets, wanaongoza kwa idadi ya magoli ya kufunga, ndio timu iliyofungwa mechi chache, ndio timu iliyofungwa magoli machache, alafu unaambie mtu usije uwanjani. Unasemaje wewe mwananchi? Mwananchi wa wapi utakuwa wewe? Wewe sio mwananchi, utakuwa wewe mwana zengo. Mwananchi lazima Jumamosi uje uwanjani. Haiwezekani. Yaani sisi tunaongoza kwa alama 60. Anitufuatia sisi tumemwacha alama sui 5, sui 3, 2 atajua mwenyewe. Halafu mwananchi Yanga anakwenda kucheza mchezo muhimu kufikisha alama 63 na baki nyumbani. Watu Dar es Salaam natuangusha sana. Muone shughuli juzi jana Dodoma ile. Ndivyo tunavyotaka weekend hii. Kwa hiyo njooni tucheze huo mechi, lakini tunataka support yenu. Baada hapo tunacheza mechi nyingine away. Nadhani Mwanza tarehe 24 na biashara. Alafu tutaangalia, nasikia kuna mechi hapa FA nusu finali. Hiyo nayo tunaparua vile vile. Sababu sisi mwaka huu sio tu kushinda hii championship ya Premier, lakini tunataka kushinda na double, na shinda na FA. We have a good squad. Kila siku nazungumza, tuzungumzie habari za bahati hapa. Nazungumzia ubora wa kikosi chetu. Mechi 24. Mechi 24, theluthi mbili na nusu ya mechi tushazimaliza, hatujapoteza. Tunaongoza for everything paka dhambi. Unawezaje kusema maneno oh bahati na nyie? Kwa ni bahati msio nayo? Bahati wakishinda wenzenu, bahati mkishinda nyie, mnajua Yanga inshallah kwa uwezo maarifa tulionayo tumejipanga kushinda
makombe mawili, tukianza na hili la ligi kuu, baadaye tutalivuta la FA.